Go down, Satan. You have no power. Go down. I command you in the name of Jesus. Get up, Akumire. Kimbia. Toa hiyo kitu umeweka hapo. Toa. Umeweka nini? Cancer. Kwa majina naitwa Angelina Ndambi kutoka pande ya Masinga. Msikia macho kama inashikwa namna hii. Pande ya Masinga. Nimekuja hapa Thursday. Wewe ni Mkorino? Mwisraeli. Israel. Ongea Kiisraeli kidogo. Nikikuja Thursday. Ongea Kiisraeli. Sijui, sini Kiisraeli mkamba. Oh, Mwisraeli mkamba. Kanisa. Oh, mimi nafikiri unakaa Israeli. Hapana. Haya, hata mimi nafikiri unatufundisha Kijews. Mimi natoka pande ya Masinga. Masinga? Eh. Kuna Waisraeli Masinga? Kuna kanisa. Ama wale walienda kwa kuna kanisa. Ya Waisraeli. Tuende kazi. Shida yangu niko na miaka 4 nikisumbuliwa na tumbo. Eh. Nikienda usina aibiwa ni answers. Nikakunywa mandawa, nikaenda safari ya pili nikaambiwa ni touch. Kimbia. Kimbia kitaba imetoka. Rejea hapa. Piga dhuru uende. Piga dhuru. Waite wote. Waite. Waite. Unawaona? Eh? Yeah. Wako wapi? Huyo. Eh? Huyo. Nani huyo? Nani huyo? Mama Kambo. Eh. Aya. Toa hii. Toa hii kitu kwa hapa. Umeweka nini? Umeweka nini? Uji. Akakunywa? Eh. Ikawa nini? Ikawa. Eh? Ile kikamba inaitwa kuno. Ikuno. Eh. Ene kuno. Eh. Ene kuno. Eh. Ikuno. Eh. Aya, chukua mzigo yako. Yeah. Toa ikuno. Toa hii. Toa. Toa ikuno. Toa yote. Toa ikuno yote. Toa kansa hiyo. Toa yote. Unaona njia? Unaona njia? Kimbia, toa yote. Nini hiyo? Nini hiyo? Masikio. Haya, toa. Toa yote. Toa yote. 2 3 Ikuno. Ikuno. Pokea mwangaza, nimetoa ikuno. Pokea maisha mapya. Amka. Sasa nasikiaje tumbo? Sasa saa hii nasikia ni kama kitu inaanza kuenda. Inaanza kutoka. Eh, yeah, kwa hii mguu. Mm. Nasikia hiyo mguu mpaka kwa kidole. Ikuno. Mm. Unasikia nini tumbo? Nasikia inafura. Unaona kutoka. Unasikia gaji beleni? Beleni nasikia imejaa. Hata ndazi ilikuwa huku juu nikikuja huku. Hey. Maombi yako siku karibia mahali ulipo, lakini maombi yako saa hii nimeona Mungu. Umeona Mungu? Umeona Mungu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Nimekuondolea ikuno na takataka zote. Be free. Thank you very much. I want to have unana. Nikuwa usiku nikilala nikiwa nyumbani, wakati nimezunguka mahospitali na kwa waombaji, nikienda kuombewa mtu ananiambia, wewe uko na nguvu sana kuliko mimi, siwezi kukuombea, ondoka mbele yangu. Sasa nikaambia Mungu nionyeshe mahali mimi nitaenda nikapate hii neno, nikakue kwa neno. Nikaambiwa Mungu akanikujia usiku akaniambia, ona huyu mtu, huyu ni mtumishi wangu, ukakuja mbele yangu ukishika ngita ukiimba. Nikaambiwa unajua huyu? Nikasema hapana, simjui, majina lako ikaletwa hapa mbele yangu. Nikaambiwa amka na uende Nairobi, na uende ukatafute hiyo kanisa uponyaji wako huko huko. Mpe heshima kwa kila. Thank you.